tubadilisheni nyoyo zetu, tutakasheni nyoyo zetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukifa wewe, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sio vinavyopendeza zaidi kwako wewe, umepata hasara. Asema waswara yuhibbul mar'u waswara yuhibbul mar'a la yuhibbu illa lillah, mtu yule akawa hampendi mtu isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umpende mtu kwa ajili ya Allah, usimpende mtu kwa ajili ya dunia, kwamba huyu mimi atanipa 2000, atanipa 3000, atanipa 5000, atanipa kiasi gani cha pesa. Usimpende mtu kwa ajili ya hivyo, mpende mtu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawe mapenzi yako abaki katika sehemu hiyo. La yubau qalbuhu, moyo wake hauuzwi lifikiri, kwa ajili ya fikra fulani tu, wala litaifa, wala kundi fulani kwamba lataka kitu fulani. Maana yake saa nyingine fikira yako waweza kuiuza kwamba mimi naona mtazamo ni hivi kwa ajili ya kundi fulani. Hili litakupelekea wewe kuweza kuharibu amali zako. Wala lijamaa wala liafradi illa limizani wajhillah, isipokuwa kwa mizani ya dhati ya Mungu, utake radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Tubadilisheni nyoyo zetu zimwelekee Mola Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wako usiwe na hikdi, moyo wako usiwe na kifundo, moyo wako usiwe na chuki. La hali ya kuwa umemsamehe kila mtu, umemsamehe mara 100. Badilisha moyo wako, fanya vitu kwa ajili ya Allah, usifanye kwa ajili ya watu fulani au kwa ajili ya mtu fulani. Kwa nini unaharibu moyo wako? Utake radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faswara alqalbu muswana muhswana, huu moyo utakuwa ni wenye kutengenezeka, ni wenye kuhifadhika. Moyo huu ambao kwamba haupendi isipokuwa unapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwekeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake mbele. Tusiweke maslahi ya kidunia. Dunia hii ni ndogo. Dunia imefananishwa ni kama mzoga uliokufa. Je, utauchukua uende ukale na wana